mwalimu mkuu wa shule ya upili ya vulana ya Tenwek ya kitaifa iliyoko katika kaunti ya Bomet kuwatangazia matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka uliopita mwaka 2023, matokeo ambayo yametangazwa na waziri wa elimu mheshimiwa Ezekiel Machogu leo hii katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Girls Eldoret. Mimi ningependa kusema ya kwamba hapa nina mwenyekiti wa kamati tawala ya shule hii Reverend Coach, ambaye pia ni mdhamini wa shule hii African Gospel Church, Reverend Felix pia ambaye pia ni mwakilishi wa kanisa la AGC katika shule hii, walimu wangu na wanafunzi ambao wamefika siku ya leo. Leo hii nina furaha isiyo kifani kwa sababu ni mwanzo wa mkoko kualika maua. Shule hii imekuwa shule ya kitaifa sasa miaka 6 mtawalia. Na mimi ningependa kutangaza kwamba kwa miaka 6 mtawalia shule hii imekuwa ikimarisha matokeo yake usiku na mchana. Mwaka jana wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa 328 na tulikuwa na mini ya 8.7. Na hivi sasa ninavyozungumza, nataka nitangazie washikadau wote wa elimu kutoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kenya ya kwamba wanafunzi wetu watahiniwa mwaka jana walikuwa 398. Na hawa wanafunzi waliwanda na kunawiri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya juhudi zao. Juhudi hizo zao na kujiamini, usimamizi wa shule na kila aina ya juhudi zimezalisha matunda. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kati ya wanafunzi 398, wanafunzi 382 wamefuzu kujiunga katika chuo kikuu moja kwa moja. Jana wale ambao walijiunga na chuo kikuu walikuwa 306. Lakini mwaka huu hakika tunazungumzia 95.98%. Mbali na hayo pia nasa nataka nitajie inchi kijumla namna grades zilikuwa zimepangwa. Mwaka jana tulikuwa na A stand 5. Lakini ninavyozungumza mwaka huu, Mungu ajabu, kwa vile tunamwamini Mwenyezi Mungu, Antenna High School we trust in God. Wanafunzi waliozoa alama ya A stand walikuwa wanafunzi 20. Mwaka jana wanafunzi waliokupata A minus walikuwa 31. Mwaka huu wanafunzi waliopata A minus ni wanafunzi 70. Wanafunzi waliopata B plus mwaka jana walikuwa 70. Mwaka huu ni 103. B minus mwaka jana walikuwa 75, mwaka huu ni 55. C plus walikuwa 42, mwaka huu ni 82. Kisha C stand wane wanafunzi 14. Na tujue C minus mwanafunzi moja, D minus, D plus mwanafunzi moja. The school mean imetoka kwa mini ya 8.756 hadi 9.34. B minus. Mimi nataka niseme hivi kabla ya kupata matokeo haya. Matokeo haya yote yale si dada mama, yani si traditional dance. Matokeo yote yale lazima kila mshikadau wa shule yote ile afanye bidii ili kupata matokeo haya. Ningependa kuvulia kofia kamati tawala ya shule hii ikiongozwa na Reverend Coach, ambaye amekuwa katika mstari wa mbele akishirikiana na wanakamati wengine ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba shule hii inaona na kunawiri. Mwanasheria kila wakati vile vile pia ningependa kuwashukuru viongozi wetu wa kisiasa, mheshimiwa Wilson Sosio.